ni kwamba najua nchi ya Kenya vile ambavyo idadi ya dunia na stakabadhi za maendeleo zinaonyesha kwamba sisi tumeingia katika uchumi ya kati ama middle income economy, na swala la masomo, swala la shahada, mswada huu kuhusiana na uongozi ni jambo ambalo lazima lijadiliwe, kwa sababu isiwe ni kisingizio pia nchi ya Kenya. Tukiangalia sera zetu ni kwamba kisiasa tuko mbele katika kanda ya Afrika Mashariki, na tumai kwamba nchi jirani tuko mbele kiasi katika nyenzo za ugatuzi, nyenzo za kisiasa na nyenzo za uongozi. Kwa hivyo naona kwamba ni promotion ama tuseme kupanda vio haswa kwa umuhimu wa kitaifa tukipitiza swala hili ama mswada huu wa shahada. Lakini kwa njia moja ama nyingine, vile ambavyo Rogers amesema, isiwe ni kisingizio ama vikwazo kuu watu tu waseme tuhakikishe kwamba mswada huu umepita. Mm-hmm. Vile ambavyo tulikuwa tumetaja hapo mbeleni, tumepata viongozi tu kadhaa, viongozi ambao ni wengi tu hawahesabiki, wale ambao wameingia katika uongozi bila kusoma, lakini walikuwa wametumia jambo moja, wametumia busara na utaluma. Na jambo ambalo tunahitaji kwa sasa hivi isiwe tu ni kwa tuseme kwa viti sita zote ambazo zitakuwa zinawaniwa mwaka 2022, waweke kiwango fulani kuanzia tuseme kuanzia bunge la kitaifa, bunge la seneti, kinyang'anyiro cha urais, lakini pale wakilishi wa wadi. Ukiangalia pia vile ambavyo watu wako, unapata kule mashinani vile ambavyo Rogers amesema, haswa katika maeneo ambayo yako chini kimaendeleo, viwango vya watu kusoma na viwango vya watu kudhamini masomo si swala kuu. Watu tu wakipata kwamba kuna mwakilishi wa wadi ambaye anatekeleza mswada wake vizuri, anatekeleza sera za kimaendeleo, basi haina shida. Na tukiangalia pia kuijadili mswada huu na kuilinganisha na mfumo wa kiserikali uliopita, local authority government, unapata kwamba madiwani wamefanya kazi nzuri sana katika usimamizi wa mbuga za wanyama, national parks, usimamizi wa kuhakikisha kwamba zile revenues ama zile ushuru zimetekelezwa kwa njia mwafaka. Unapata kwamba hawakusoma wengi wao. Wengi wao wamekuwa tu wakereketwa, wengi wao wamekuwa tu elders ama wale wakuu wa kuhakikisha kwamba nyenzo za uongozi zimetekelezwa pale mashinani. Na unapata kwamba kwa njia moja ama nyingine, sisemi kwamba napinga ugatuzi, nikiangalia wawakilishi wa wadi vile ambavyo wamefanya kazi na vile ambavyo tayari wengine wao wamesoma, nashawishika kuona kwamba wale madiwani wa zamani, wale ambao hawajasoma, wamefanya kazi safi sana kuliko ambao wale ambao hawajasoma. Isiwe pia kwa njia nyingine tuseme kwamba sasa tusiwe na masomo, shahada isitumike pia. Tuko katika uchumi ya kati, atupendi kama nchi na sera za kigeni kujifananisha na nchi ambazo ziko katika ubepari ama ziko katika maendeleo duni. Mswada huu, kile ambacho nasema, utekelezwe kwa njia ya kimantiki, kwa njia ambayo unaleta maono ya muda mrefu ama long term plan. Isiwe tu ni mambo ya ghafla, kwa sababu sasa mwaka 2022 political parties ama vyama vya kisiasa vinaleta zile nomination, isiwe ni jambo la